hakuna mahali hakuna vita, na tunakutakia kila la heri popote pale unaenda. Tunakupenda, mimi bado nakupenda, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Mungu akuongezee miaka. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. And let me say this because it is important, Your Excellency, kusema hivi. Sisi hata kama sisi ni opposition, we are also tired of talking at each other. We would like to talk to each other. Na sisi, Your Excellency, we realize you are the government. Hatuna haja ya kuwa government sisi. We are very happy in this role of opposition. Because ni role ambayo iko kwa katiba, and it must be done by somebody. But I do agree with those who are saying it is about time to talk to each other, not at each other.